John 4:23. But the hour is coming, and it is now here, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship him. True Worship Christian Center, the church with the difference. Vamos a poner a la chuta que va a decir a Bancón y no fue.
zavodi. Oni fumu. Mana mana rovasisi. Nita ovona mana rovasisi ati diuri di ene na. Una moto mshimo kambuzi. Oi mwenye marikunda ngeno ambo diwana mshimo mbuso ni arenga na buru yufiko nana. Ngata kuna nani. Mwamusta rovasisi. Nani shi kato mbele ori baba kureta mchiza zuno rekariwa ni testimony ya mungi. Mwori nasiwa chitapani. Bawa kutodotonea testimony zabana wabu. Beba tukitapama na beba wakono kona shushukutu mchimila. Kato mchaba na babu kote. Ababa chukulia badaba family. Baba anishi. Machi family ni badaba rambu. Baru kupache china. Bako wana mtimunga kile ni umangata. Ila buti gai ina. Kau mbuti wani wapitua wanda mbuti saitu kamele mingi. Kana mini testimony ya wengi kwa hiyo yote. Mwaito na yote mbili.